Jambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa makala matukio na taarifa zetu za Kassa TV. Ni mie wenu Job Ongera. Mwiki ni mtaa unaopatikana maeneo bunge ya Kasarani, kaunti ya Nairobi. Ni mtaa kama ile mitaa mingine ambaye inaendelea kuwa kwa kasi sana. Ila tu katika Mwiki kuna kero moja. Katika barabara ya SK Road, leo tumesurubale kuangalia je ni kwa nini wakazi wa eneo hilo huwa wanakadhabishwa kutokana na msongamano wa magari, msururu wa watu na hali kadhalika shughuli ni chungu nzima. Wachuuzi na wachukuzi wa biashara ndogo ndogo, kubwa kwa wadogo, wako mbioni kwa kujitafutia riziki. Na tunapozungumza na mhudumu mmoja na tuarifu ya kwamba hawana stesheni ya abiria kwa bili magari au hawana stesheni ama mahali ambapo pametengwa rasmi pa kuegeza magari yao. Kasarani hatuna sehemu. Barabara yote kutoka Mwiki kwenda Kasarani. Barabara ya kwanza iko Safari Park. Kutoka hapa kwenda Kasarani barabara stage ya kwanza iko Safari. Pia kina mama na wachuuzi wengine wanaofanya biashara ndogo ndogo kama za mboga, matunda aina mbalimbali, nyanya, viazi na parachichi walikuwa wakisema ya kwamba wiki iliyopita walipata hasara kubwa sana baada ya gari moja kupoteza mwelekeo na kukanyaga baadhi ya vyakula na vitu ambavyo walikuwa wanauza. Vivo hivyo mheshimiwa mbunge wa Kasarani mheshimiwa Bimasi Kakuya alipata nafasi hiyo ya kusuru miradi mbalimbali ambayo imedhaminiwa na kufadhiliwa na serikali kuu. Alipokuwa anasuru eneo la Mwiki, alichukua nafasi hiyo pia kumuonya vikali mheshimiwa mwakilishi wa wadi ya Mwiki mheshimiwa Geoffrey Mbudhi Nganga akome na tokome mbali sana kutodandia miradi ambaye yeye mwenyewe amechukua nafasi kubwa sana ya kuileta eneo la Kasarani haswa wadi ya Mwiki. Barabara tumepewa na madhe, siwe tumepewa na madhe, stima tumepewa na madhe, mafuriko tumepewa na madhe. Ongea ingine atuju. Katika harakati hizo zake za kusuru mheshimiwa huyu, aliwafurusha wa baadhi ya wafuasi wa mheshimiwa Nganga ambao walikuwa wamevaa mawanda yameandikwa Honorable Nganga na kuwafua na wengine wakawa ni mguu niponye. Mimi siko hapa kupiga mambo ya county government kwa sababu mahali Uhuru ameendesha kosa. County government mimi sina shida na wao. Mheshimiwa huyu mbunge wa Kasarani Bimasi Kakuya aliandamana moja kwa moja na kamishna msaidizi wa kaunti ya Nairobi Bwana Kamau ambaye alitumia nafasi hiyo kwa kuwa tadharisha vijana wajiepushe na kubwagia pombe haramu almaarufu changa. Vijana sababu wakati mwingi vijana tunatoa rafu vijana ndio tunajikuta mambo ya urefu vijijini huko tunasikia kuna changanyiko sana, kuna madawa huku miongoni mwetu. Wakati tutaenda tujihusishe na mambo ya urefu hata kazi kama hiyo wanafanya. Kwa hivyo tujaribu kama vijana kujiepusha na mambo ambayo hayatusaidii. Na ndio mambo kama wanaongea vijana. Wasiwe watu wa kutumiwa usharafu. Nikasema ya kwamba kwa mambo ya usalama tutafute njia mwafaka ya kwamba kama tuko na matukio katika sehemu zetu tujue vile tutatumia ofisi zetu ya machifu kupitia kwa ofisi ya DO. Na kama hata unaweza, kuna njia ile ya kutumia 988 inaitwa mulika. Unasema kama kuna shida mahali, unatujulisha. Msaidizi kamishna huyu Bwana Kamau alitumia fursa hiyo pia ya kuhakikishia wanakasarani hali ya usalama, uwiano na utangamano kwa kiwango cha hali ya juu. Wakati mwingine kuna shida ambazo zinatokezea. Wakati tuko na mambo ambayo yanahatarisha usalama wetu,
kuna ile jia mwafaka ambazo tumepatiana za kuripoti matukio yakitokea huko mashinani. Lakini kwingineko pia baadhi ya wakaaji wa Mwiki wanaendelea kushabikia na kumshukuru mheshimiwa Masika Kuya kwa kazi njema anayeendelea kufanya. Mimi ni mkaaji wa Mwiki, nashukuru Masika Kuya sana. Tumeona venye amefanyia posti yetu ya Mwiki. Ametuwekea roof, ametuwekea container na hata fence anakuja kuweka hivi karibuni. Tunamshukuru sana honorable wetu. Kwa sasa tumeyakamilisha makala yetu, lakini tunakuomba usuru kurasa wetu wa kijamii Kassa TV na alikadhalika YouTube channel yetu Kassa TV, na ukitaka kutupatia maoni mapendekezo bila shaka tupigie kupitia namba 0770327379. Narudia 0770327379. Usicheze mbali, manake tuna vipindi murwa na kabambe kabisa. Tunakushukuru.